Kenya ni lango kuu la usafiri katika ukanda wa Afrika Mashariki na barani Afrika kwa jumla. Lakini serikali imelazimika kuangalia upya msimamo huu baada ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka. Kuanzia leo madereva wa malori watalazimika kupata kibali maalum kabla ya kuendelea na safari zao. We have agreed that henceforth all truck drivers leaving, for example, our country, going into the neighboring countries, have to be tested at least 48 hours before they leave Nairobi or Mombasa. That is important because by the time they get to Malaba, they have to show a certificate that they are COVID-19 free. Kimsingi kibali hiki kitatumika kwa muda wa siku 14 huku madereva wakihitajika kuchukua upya baada ya muda huo. Na ili kupunguza msongamano katika bandari ya Mombasa, serikali imepunguza idadi ya watu wanaohudumu humo. Only the core functions will remain at the port of Mombasa. And this is loading of cargo from the ships and also loading cargo onto the ships for exports. And so the number of employees at the port of Mombasa has been reduced from 6,200 to 4,000. The rest of the staff have been asked to stay home. Hivi majuzi madereva wa malori wanaosafirisha mizigo humu nchini wamepatikana na virusi vya COVID-19 katika mpaka wa Kenya na Uganda na vilevile bandarini Mombasa. Kadhalika serikali imeongeza idadi ya treni kutoka 40 hadi 100 huku wasafiri wakihitajika kutilia maanani usafi kabla ya kuabiri. Masharti hayo vilevile yameelekezwa kwa wanaotumia feri. Uchukuzi wa anga pia hukusazwa. Serikali imetangaza kuwa itapiga jeki juhudi za shirika la ndege la Kenya Airways katika biashara ya kubeba mizigo. In addition to the facilities provided by Kenya Airways, we have approached 12 other airlines to make sure they can complement the two freighters which are owned by Kenya Airways. This will make sure that the 350,000 jobs in the flower sector, in the fresh produce, is accurately sustained. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.